changamoto tunapitia sana hapa kama wauzaji wa vitabu ni hizi vitabu za CBC. Manake wametoa viko na publishers wengi sana hapa. Wauzaji wa vitabu katika eneo la GPO Posta Mombasa wanasema changamoto ya biashara yao kwa sasa ni nyingi kutokana na kuja kwa mfumo wa CBC, wakitaja ni tatizo kwa wazazi, wakidokeza wazazi wenyewe wamechanganyikiwa haswa inapokuja kwa wachapishaji wa vitabu wanaostahiki. Biashara kusema kweli mzee, CBC na cost wazazi upande wao wanaumia juu vitabu ni expensive. Yes. At least is it for 4 ilikuwa fiti. Kine maisha imekuwa magumu sahi. Wazazi wakifika hapa ni kuraramika nini nini. Sasa unapata ile pesa unapata bado ni kidogo. Lakini tunafurahia bado wanakuja tu wadogo wadogo na tunatarajia watakuja baadaye. Mwangi maarufu Izo ambaye ni mmoja wa viongozi na muuzaji wa vitabu wa miaka mingi eneo la Posta Mombasa anasema mambo yamebadilika pakubwa ikilinganishwa na kitambo. Hii kazi ya vitabu sasa hii ina challenges kibao. Vitabu mabadilika sana, so inakuwa ni kazi ngumu pia. Ile unapata list, unapata kitabu kinachoitishwa hauna, publisher ni mwingine, so challenges kwa kimbao safari si kama ile zamani tulikuwa tumezoea. Kitabu biashara iko sawa, lakini sasa kidogo biashara bana iko chini sana. Kama juzi kumekuwa na hiyo mvua kubwa, hakuna mtu angekuja kununua kitabu hapa. Mvua imekuwa kibao, yani kutoka asubuhi mpaka jioni mvua. So kumekuwa na hiyo shida juu hapa sasa hakuna kivuri. Aidha Elijah Washira na Anne Wairimu ambao ni wafanyabiashara katika eneo hilo wanakokoteza kauli yake Izo, wakiangazia namna uwepo kwa wachapishaji wengi wa vitabu kumekoroga ya kazi yao. Pale awali tulikuwa tunauza publisher kama watatu, KRB, Oxford na Spotlight. Sasa hizi imekuwa publisher kama 10 kuendelea, so imekuwa ni ngumu. Kila mwaka mara wanabadilisha, wanasema sijui tumebadilisha, mara tunatoa kama ni KLB wanabadilisha, wanaleta design nyingine tofauti. So inatupatia changamoto sisi kama wauzaji, manake sasa kuna zile tulikuwa tumeka stock ya zamani, unapata sasa wametoa another design na wanaandikia kabisa, wanaandikia wazazi mulete kitabu ambacho kimetolewa latest. Sasa unapata vitabu zile za zamani zinabakia kwa shelves. Inabidi kuna tunazipeleka kama kuna mtu anakuja anazipima na kilo. Kama kwa kilo anachukua shilingi 5, anachukua kwa kilo shilingi 5. Ambapo sasa hatujui wanazipeleka wapi. Sasa tunaziuza kama hasara. Inakuwa sasa ni hasara kwetu sisi kama wauzaji. Hata hivyo, Karo ambaye ni mzazi anasema licha changamoto zilizopo amefurahia na kukumbatia mfumo wa CBC. Last year nilinunua vitabu na zilikuwa very costly. So this time nikapata rafiki akaniambia kuna mali zinabandishi yango Posta. So nikaamua acha nikuje nibandilishe. And I thank God nimepata vitabu za grade 1. So nangojea za grade 4. CBC pia ni nzuri. For now nimekuja kuikubali kwa sababu inasaidia watoto na iko na talent. So unajua kunacha mtoto wako ni nini anapenda. Like mine kama sasa hivi mwenye anaenda grade 4 anapenda drums. Like today nimemwacha akiwa ameenda drums, inasaidia sana kwa watoto. So kwangu mimi nimependa CBC. Hata kama vitabu ziko juu, but as parent mi kwangu nimependa. Jonathan Mwanzia, Alshifa TV, GPO, Mombasa.